Ni kisa kilichowashangaza wakazi na majirani wa familia hiyo, wakishindwa iweje mama mzazi kageuka kuwa mnyama kiasi hicho. Kulingana na mamake Winfred, ugomvi ulianza Winfred aliporejea nyumbani kutoka pilka pilka za siku mwendo wa saa moja jioni, pale alipomuuliza mbona hakuandalia watoto chajio na kuwalazimu kulala bila hata tone la maji. Mtoto alimdogo alikuwa amekaa pale anacheza na simu. Sasa nikamuuliza, umekuja sasa hivi unacheza na simu na mtoto hajalala mchana? Mpatie chakula kwanza, ndio hii. Mpatie chakula amalize alale. Ndio uchati na simu. Akaanza tu akaendelea na kuchati tu. Ile maji nilikuwa nakunywa hapa na kikombe nikamrushia, nikamwambia patia mtoto chakula juu na kuongelesha usikii kama mtu anaongea. Akaniambia hata wanajua na sababu wana nijue. Ni swali lililoonekana kumkera Winfred, ambaye kulingana na mamake ni mwepesi wa hasira na kwa muda amekuwa akitishia kuwadhuru wanawe. Muda mfupi baadaye inasemekana Winfred aliingia jikoni na kuchukua kisu ambacho alitumia kuwadunga wanawe kabla ya kumgeukia mamake mzazi aliyemzidi nguvu na kumtupa nje, huku majirani wakiingilia kati wakati alipojidunga visu mara tatu tumboni. Ndio nikarukia pale kumshika, akaniambia tawe nitakuua. Akanidunga, akanirushia, nikashika kisu. Akakataa nayo, akajidunga sasa tumbo. Tukaguka naye nje. Sasa ndio nikapiga duru, wakatoka wakamshika. Inadaiwa mwanamke huyo ambaye ni mfanyi biashara katika soko la Gikomba alikuwa amewaacha wanawe kuishi na babu yao bwana Shukri Ali, ambaye alikuwa akipokea pesa za matumizi yao kutoka kwa babao mzazi ambaye anafanya kazi katika taifa la Qatar. Yakaniambia Wini ameua watoto kule Kayole kwa shosho yao. Wamekosana na shosho yao, Wini amekosana na mamake. So ya asira akachukua kisu akadunga watoto na yeye mwenyewe akajidunga dunga. Licha ya juhudi za haraka kufikisha watoto hao hospitalini, hawakupata nafuu na kutangazwa kuaga dunia punde tu walipofikishwa hospitalini. Wakati nimesikia watoto wamekufa au wajukuu wangu wamekufa, nimesikitika sana. Mtu akiwa na shida yoyote, kama mama ako na shida na watoto, labda ako na shida na mume wake na vitu zingine, tafadhali ni vizuri kwenda kwa marafiki wale ambao, kuna mtu ana rafiki ule anapenda sana, waenda washare hiyo problem, asikufe naye peke yake. Kwa sasa polisi wangali wanafanya uchunguzi zaidi, huku vita vya kinyumbani vikisemekana kuongezeka msimu huu wa jinamizi la corona. Jimmy Mbogo, K24 Weekendi.